niangalie mifano, mmeshapita pale Seketule? Ndio. Wale watu pale wako 700, mnaonaga wako wachache. Lakini niambie wale 700 wote wangekuwa wako vizuri, ni kitu gani ambacho kingekuwa kinafanyika? Sila si ni nguvu ambayo ilikuwa ya kipindi kile, sasa hivi ingekuwa ndo kaka zetu, baba zetu, kuna watu wazima pale, kuna baba zetu, kaka zetu, pale kuna wa nini babu zetu, kuna mtu mzima yuko pale ambaye mimi naweza nikamwita babu. Lakini walienda kwa wenye makundi ambayo hayafai. Aliona mwingine kwamba mimi nina mawazo sana, ngoja nianze hichi, ndo kumbe ndo kimemuathiri. Kama alivyosema, ukiona kuna kitu kinakutatiza, usione kwamba madawa ya kulevya ndo suluhisho kwangu, bangi ndo suluhisho kwangu. Hapana wadogo zangu, sio, msidanganyike. Yani usiishi kwamba tuko shule, kwamba nipo shule. Ukitoka getini, ukienda nyumbani unakuwa mwenyewe. Lakini mpo humu, mpo wengi mnadanganyana. Acha. Mama yako ujui anafanya nini kule. Kuna watu mama zao wako sokoni, muongo. Anaondoka saa 10 kwenda kutafuta na kuacha umelala. Wewe ndo uandae wadogo zako ili waje shule. Si ndio? Na akichelewa sana huonani na mama yako zaidi ya weekend. Anakutafutia wewe. Someni. Mnaelewa eh? Someni. Na sisi hatutachoka kuwapa elimu, kwa sababu hata tukienda misikitini, makanisani, tunapewa hiyo elimu kila siku. Sisi binadamu wepesi kusahau. Lakini tumuombe Mungu pia kizazi hichi hapa. Nyie hapa mko wangapi? Haya watu 700 waathirike givo. Tutakuwa na marais wa kesho? Tutakuwa na viongozi wazuri wa kesho? Tutakuwa na wazazi wazuri wa kesho? Basi angalieni mfano wa dada hapa. Yalivyoona hakuna umuhimu wote, ngoja nirudi na mimi niwe kawaida. Anakuambia jamaliza dozi hapo, bado anaendelea. Yaani sasa huyu ndo tumemchukua, tuje tutoe mfano. Mkipita pale, kuna watu wako pale. Yaani wewe unaongea, yeye kasinzia muda. Maisha gani hayo? Unaona ni mazuri. Wako pale wametoka sehemu mbalimbali, wametoka ule mbali kuja kutumia dawa hapa. Huku hawana sehemu ya kukaa, hawana sehemu ya kufanyia maisha. Lakini wakati mwingine madawa yake yanawatuma, kama alivyosema dada hapa, yanakutuma kwenda kuiba. Ndo maisha, kwa sababu hana future, anafanya nini? Hana. Kwamba anatumia dawa kwa kuwa huku hana ndugu, hana nini. Yani wale pale wale walivyo ndo ndugu zake.